Leo hii kwa majina naitwa Mike Makarina. Nashukuru kunitembelea. Leo hatuna siasa mbaya. Sisi tunaombea baba Raila apate ile kazi kwa sababu anafaa apate. Anataka kuambia wa Kenya ile kupata kazi ni mimi nimepata. Raila ameenda Kenya 10 round. Na kuzunguka Kenya 10 round ukipigania watu si kazi mchezo. Raila anatumia ndege zake, Raila anatumia mafuta yake, mara mingi Raila ndiye ananulia watu lunch. Kwa hivyo ile pesa huyu mzee ametumia na ile kazi ameipata Kenya. Nikuwa MP na kuwa wakati alikuwa alipata nusu mkate hii nini alipata na kibaki. Kwa hivyo Raila kupata ile kazi hata kuomba kiti MCA Kenya. Unajua ile pesa mtu utumia. Kwa hivyo sisi kama watu wale wanaamini Raila. Nafurahia sana aombe ile kazi. Watu wengi wanauliza Raila akienda opposition itakuwa aje. Kwani sisi situko? Lakini saa hii kwa saa hii tunasema kila mtu afanye kazi. Na nataka leo hii kuambia Gachagua asanti. Kwa sababu ya ile maongeo uliongea. Kusema upate baraka kwa Uhuru. Mimi hiyo ndio naisi kukuambia. Kama deputy president, hakuna mtu akupendi. Ile inatokanga kwa mdomo yako ndio tulikuwa tunakataa. Saa hii umerundi ile njia tunasema asanti, enda shikana na mzee akupee baraka, Uhuru akupee baraka, usunguke Kenya. Ndio kama mimi mtu wa opposition nikikukosoa unasikiza. Na nakuomba usisikanize Mount Kenya peke yake, sunguka Kenya. Toka Kenya, enda Rwanda, enda Ethiopia, enda hata America. Wewe ni deputy president unjijenge. Ndio wa Kenya wote wafurahie. Ndio kila mtu afurahie. Enda Mombasa. Hiyo maongeo umeanza itoke ikiwa hiyo maongeo na iwe maongeo yenye inashikaniza wa Kenya na inashikaniza watu wote. Ndio kwa sababu tunasema watu wakiwa pamoja dunia iko pamoja. Na sisi tutafurahia kama watu wa opposition, kama mimi saa hii nakuzivu kama kiongozi. Kwa sababu maongeo yako ya njuzi, ukiendelea hivyo Kenya itasonga mbele. Na ninafurahia, wale wanajua mimi leo niko na furaha, kusikia hata wale wako kwa serikali, wameanza kuomba tuwe pamoja. Juu tusipokuwa pamoja, hakuna kazi tutafanya. Lakini nataka kuambia, hata hii mambo ya pombe, hakuna mtu anafurahia watoto kama wanafariki leo, watu wanakufa leo juu ya pombe. Lakini, kufunga bilabu hiyo sio kazi. Hamujachukua decision mzuri. Kuna njia ya kufunga vilabu. Kilabu uwezi enda ufunge bure. Unaweza enda pale ulize chief. Hata assistant chief. Unamuuliza ili yule anauza pombe haramu ni nani. Unapewa list. Unashika wale vile vilabu vingine inafanya kazi mzuri. Inaendelea tuziharibu Mount Kenya kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Na kitu ingine ile naomba. Wale watu wote wanashikwa siku hizi ni askari. Ukienda hapa kwa nini wale watu wote wako ndani. Hakuna mtu mkubwa yoyote. Wale wameiba mabilioni ako ndani. Wale wako ndani ni askari. Unapata askari ndiye anashika askari mwenzake ndio wako kwa anti corruption. Sasa kama asubuhi tunasikia wale wameshikwa juu ya pombe ni askari. Hata wewe ndizi. Hata wewe uspindi. Wakati unashika askari, unafikiri ni picha gani unaonyesha community? Kwa sababu wewe achagua wewe ni deputy president na ulikuwa askari. Kuna indara nataka usikilie kwa makini. Siku ile mtakontrol indara ya polisi. Kuwe na heshima. Mjipee heshima yenu. Mjue security itarudi vizuri. Mjue hata hii mambo ya pombe itaisha. Lakini kama mnadhirite na askari na ndio unatuma. Unamwambia kwa kambi kuziwe na kantini. Yao ya kupumzika. Wakirudi kukunywa pombe huku nje wanaanza kuuana. Ndio unasikia amepiga watu marizazi, ndio amekutana na mwizi. Wamekaa na yeye wanakunywa na yeye hata acha kukunywa. Na hata wewe unajua kuna hata mimi. Kuna watu wale unajua hawezi acha pombe. Kwa hivyo tuseme pombe haramu iko na njia ya kuifuata na pombe ile yake watu wakunywa pombe. Waseni kuambia watu wasikunywe pombe bwana. Hatuwezi tozea kwa kanisa zizi zote. Wale wanakunywa pombe watu wakunywa pombe zao. Wale hawakunywa wacheni kutulazimiza. Ile mambo mko nae state house, musituletee huku nje, kae ni naye huko state house. Huku nje mambo ni tofauti. Saa hii mumezunguka nataka kuwakosoa. Umetuambia dola imeenda chini, hakuna dola imeenda chini. Hii ndio Christmas ya China.
Hii ndio kufunga mwaka kwa wachina. Kama wafanyi kazi ndola, na kama ndola imeenda chini, mbona kwa mifuko ya watu hatuna pesa. Kwa hivyo serikali na isikae kama opposition. Wacha si tu opposition tukozoe. Serikali yaze kujikozoa. Na serikali liyache kujitanganya. Mukiongea kitu munasimama nae. Kama sahi nasimama na Gachagua. Tunaomba asunguke kabisa. Akileta hiyo uyano. Asikanize watu. Akisimama anakaa kama Kibaki. Ukisimama unakaa kama Uhuru. Na leo hii usiongee hii kesho uongee hii. Ukiongea tofauti zii tunapinga. Kwa sababu nataka kuambia wale watu wako kwa serikali MP wetu au si levy mkienda mpitize zizi watu wetu waitizwe pesa hakuna mtu atakubali. Namba 2. Hii citizen kulipa mtu anaambiwa shule utakuwa unalipa kwa shule yako mtoto utakuwa unamlipia kwa hii citizen. Kuna mama yule analima kwa shule analipia mtoto school fees. Kuna mama yule upikia walimu analipa naye school fees. Kuna yule mama huwa analima anapeleka tumarawe yake analipa school fees. Kuna mtu hata ajui hii citizen ya wapi sika simu atakuja alipe na hii citizen wapi. Kwa hivyo naomba rais mambo ingine uliza mwananchi wa kawaida before ulize hao MP wetu juu wengi ni makovi wanakupigia. Mimi nitakuwa nakosoa mahali mnafanya mzuri kama hiyo ya Gachagua leo nampigia makovi. Kusema usikane na usikane na baba yetu Uhuru umsalimie akupee baraka na sisi tunakungoja. Akizaa kupea baraka tunakungoja. Lakini tunakupea miezi 6. Ukishindwa kufanya hivyo miezi 6 tutaleta mwingine. Kuna manjenero hapo wengi. Si ati Mount Kenya imeisha kwa sababu hatuna mtu. Watu wako ni kunyamaza. Lakini ukifanya vizuri nilikusoma roho yako si mbaya. Sura yako ndio watu wanaona hawajui roho najua ni nzuri. Roho yako si kama vile sura iko. Sura yako ni mbaya kabisa lakini roho ni nzuri. Sunga sana uzio ukakosea tena. Tuko nyuma yako tunakupea uzunguke si hapa Kenya, enda Rwanda, enda Ethiopia, enda kila pali. Usikae hapa Kenya peke yake. Kwa sababu tunaona Nyanza. Sisi tunapewa loan huku. Wale wao wanapewa pesa ya kumaliza deni. Na natakanga hapo kwa sababu watu wetu hawaelewangi. Ile pesa sisi tunapewa. Wale wanapewa, wanalipiwa deni, sisi tunapewa deni. Ndio unapata wa vijana wetu wengi wanarudi kwa pombe. Si ati ni kupenda kwetu. Sisi tuko na maloni. Wale wanapewa for free. Kwa hivyo tunaomba tusikane pamoja. Tukae nyuma ya mtu mmoja tuweze kufaulu na tutafaulu tukiwa pamoja na nyinyi askari mpendane mwache kuwa nyinyi ndio mnawekana pengu mbele ya watu mutaisha. Mimi nawatetea mpate ka kitu lakini ile nawatetea ni kama nyinyi wenyewe mnataka kujaribia. Mimi ile naweza ambia Deputy President hizi chama zetu zote za Mount Kenya wachana nazo tukae kama wale wa Kenya wengine hiyo tujibebe ya Kabogo. Kwanza mimi naomba Kabogo vile anasunguka. Sasa ndio wakati tunashikana na yeye zii tunampea mpaka. Kuna akina Kalonzo, kuna nani? Watu wote wale walikuwa opposition. Raila kwenda kazi kumaanisha opposition inaisha. Opposition ni hata ndio inaenda kuwa na nguvu. Tunaomba hata wale wako kwa serikali kama akina Wamuchomba. Naona wanaongea tunakozoa serikali. Kwa sababu tukimaliza zile chama zetu. Uzembe kama Jubilee unaimaliza PNU. No peo. Wacha hizi chama siwa hapo wana Deputy President ndio tuwe na backup. Kwa kukuwe kuna mahali mtu anaweza toka aende asalimiane. Unaona kama akina Mundava ni chama zao weta akona chama. Mundava ndi akona chama. Huyu mwingine akona chama na wote wako UDA. UDA ni chama ya Rift Valley. Si chama ya Mount Kenya. Wacha Mount Kenya tusikilie akina Kabogo, tumweke nguvu, akina Waititu watu wote watokee, tuwe pamoja, tuongee sauti moja. Lakini lengo yetu, kama Deputy President atakuwa anaongea vile aliongea njuzi, si sote tumpee support. Akichange, tunachange. Kwa sababu hakuna kitu iko hapo ati ya kuogopa. Kama yeye anaongea vizuri, tunaongea na yeye vizuri. Na tusupportiane Mount Kenya. Mount Kenya ndio watoto wetu wamevutwa, hatuna watoto. Wale watoto wote waliachwa na Uhuru. Wale waliacho na Kibaki parastato sote anatolewa na wewe kwa mwingine. Na ninaomba Deputy President unaweza kuwa ujaambiwa na watu. Mwananchi wa kawaida wa Mount Kenya anaenda akiumia. Ukiangalia kama hata hizi unasikia ni pombe. Unaenda kwa wale watu unaambiwa kateli. Wale unaambiwa wote ni makateli wa kahawa. Hakuna kateli. Wote ni watoto wetu wa kutoka Mount Kenya. Wale wote unaambiwa ati unapigana na makateli.
uzisikize kwanza, letewa majina. Utaona ni ndugu yako unaambiwa ni katel. Na ni mumea ile zizi inavaa ituzaindie. Kwa hivyo Mount Kenya ile ilikuwa ituzaindie. One vote ile nini tulikuwa one man, one ceiling, one vote. Iyo ndio ingetuzaindia. Juu tuko wengi. Ndio unaona kazi, mkicheza na kazi. Na ndio ninaomba hizi bilabu inaambiwa ifungwe. Kuna njia ya kufunga bilabu na kuna njia ya kufunga kazi. Na ninamuomba Waiguru, usiwe unaamuka tu unasema umefunga. Ati umekazirika juu watu wamefariki. Kuna watu wamekufia Meru saa hii, wameanguka kutoka kwa ngorofa. Wakipaka rangi. Hatuwezi funga kazi ya rangi. Mpaka muangalie mikakati ya watu wenu. Nyinyi ndio mko na watu wengi. Jii ndio watoto wetu ndio wengi hawana kazi. Kwa hivyo tukitoa decision, mpaka tuwe tunakaa chini, unakaa na mfanyi kazi hiyo na ile ingine. Na nyinyi wenye kuuza pombe, tunawaomba. Wale watu wanauza pombe mbaya, wacha tuwe tunawapeana kwa polisi. Na nyinyi polisi mukizaa pewa, mnawapeleka kotini. Njanji naye anachukua jukumu yake. Tushikane sisi zote hivi ndio tuweze kusonga mbele. Lakini tukiendelea kila blame game, na ukiangalia makosa yote ya Kenya, all over Kenya, inaletango hapa Mount Kenya. Na hiyo ndio mimi napigania. Na nashukuru Kaboko kwa vile umezimama sasa. Tuwe pamoja, ndakuja kukutafuta, tuendelee kushikana. Na hakuna ati kusema mtu anaweza kosa mafuta ya kuzunguka apigania watu wao. Saa hii tuna support Deputy President kwa ile maongea aliongea, na akiendelea kuongea hivyo tunamuomba atembee. Hawe Deputy President powerful. Sio Deputy President wa Mount Kenya peke yake. Usunguke si Kenya peke yake, dunia mzima. Uko na ndege 002 pale ya kutembea. Tuko pamoja na wewe na mimi na kusupport bwana. Leo hii tuko na furaha. Asanteni watu wetu wa Mount Kenya.